Sasa kama ikitokea kwamba utaoa ama kuolewa kwenye familia kama hii ambayo tumesoma sasa kwenye kitabu cha Isaya 57 na mstari wa 3, ya kwamba lakini ninyi karibuni hapa, enyi wana wa mwanamke mchawi, uzao wa mzizi na kahaba. Kama ukiolewa na kuoa kwenye hii familia, ujue kwamba kuna mambo ambayo hautayakwepa kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ni kwamba huyu mtu akiingia nawe kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, hata kama sio mwenzako, maana wengi wanakuanga sio ubafu wako, ni shetani amekuunganisha nao, ujue kwamba hata ukitaka kutoka kwao kwa kutumia nguvu za kawaida za kimwili, hawezi ukajilazimisha kutoka kwao, maana wamekukamata kwa nguvu za kichawi, wamekukamata na uchawi na ukahaba, ambao ni ule ukahaba nyuma yake kuna nguvu za kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukioa ama kuolewa kwenye familia kama hii ambayo tumesoma Isaiah 57:3, ujue kwamba ni bila shaka watoto wako watakuwa ni makahaba, maana ndio assignment ambao ukoo umepewa kwamba wazalishe makahaba. Na hapa ukiona kwamba utazaa mtoto, ujue kwamba bila shaka huyu mtoto kama hajakombolewa, ujue ni bila shaka huyu mtoto ataishia kuwa kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kitu cha tatu, ukiolewa ama kuoa kwenye ukoo huu ambao tumeusoma kwenye kitabu cha Isaya 47 na mstari wa 3, ya kwamba ni ukoo wa mchawi na kahaba, ni kwamba utaanza kuona kuna vitu zako zitaanza kuharibika, zitaanza kuibiwa, lakini pia kuna vitu zako zitaanza kufa, ama wewe mwenyewe utakufa kabla ya wakati wako. Maana huyu mtu ametokea kwenye uzao wa mchawi, lakini yule mchawi pia ni kahaba na ni mzinifu. Maana mara nyingi ukiona mtu ambaye ni mzinifu na anaenjoy kufanya ile kazi uzinifu, mara nyingi yule mtu anakuanga pia ni mchawi. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kama ni kazi, kama ni kimbali, kama ni akili, vitu fulani vitaanza kuharibika kwenye maisha yako. Lakini pia jambo lingine ambalo utaliona kama ukiingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, na hiki kizazi ama hiki kizazi kimeandikwa kwenye kitabu cha Isaya 57 na mstari wa 3. Kuna vitu zingine ambazo zitatokea kwenye maisha yako, ya kwamba wataiba akili yako, na wakiiba akili yako, kwa mfano kama wewe ni mwanaume, utapelekeshwa na wao wenyewe ndio watakuwa kichwa kwenye boma, na sio wewe kuwa kichwa cha mke wako. Hii inafanyika kwa sababu gani? Maandiko yasema kwenye kile kitabu cha Mithali mlango wa 6 na mstari wa 32, ya kwamba azinie na kahaba ana akili kabisa. Kwa hivyo ukizini nao ama ukiingia nao kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, kile ambacho kinafanyika ni kwamba utapoteza akili, watafunika akili yako, na wao wenyewe ndio watakuongoza, kwa sababu wanakuanga wamepewa akili nyingine na shetani, ya kwamba wakiingia kwenye ndoa ama kwenye mahusiano na mwanaume yeyote, hata kama ni mwanamke, wamtawale yule mtu. Kama ni mwanamke, wamtawale yule mtu kiasi kwamba wao wenyewe ndio watakuwa top. Unakumbuka Hawa wakati ule ambapo alipewa tunda na shetani ili kukula, maandiko yasema ya kwamba alifunguliwa macho. Ina maana aliongezewa akili nyingine ya ziada, akaanza kuwaza, akaanza kuona tofauti ya vile ambavyo kile kipimo Mungu alikuwa amemwekea. Ina maana alipewa akili nyingine na shetani. Kwa hivyo ukioa mwanaume ukiingia kwenye mahusiano na mwanaume ama mwanamke ambaye ametokea kwenye hiki kizazi ambacho kimeandikwa kwenye kitabu cha Isaya 57 na mstari wa 3,
kile kitatokea ni kwamba utatawaliwa kimawazo, utatawaliwa kwa chochote, maana huyu mtu sio yeye anaishi, lakini ni shetani ambalo linaishi ndani yake. Sijui kama anaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni ile, au ni wale watu ambao kama ni mwanamke utashangaa kwamba anaenda kuzini kwa sababu si amezaliwa kwenye ukoo wa uzinifu kama vile tumesoma. Anaenda kuzini, lakini wewe mwenyewe ndio unamuomba msamaha. Anafanya ukahaba, lakini wewe mwenyewe ndio unakuja unambembeleza ili msiachane, kwa sababu umefunganishwa na nguvu za kichawi, nguvu za ukahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo litajitokeza wakati ule ambapo utaingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa na huu ukoo umeandikwa kwenye kitabu cha Isaya 57 na mstari wa 3, ni kwamba utapoteza nguvu kama mwanaume. Kama labda umekutana na mwanamke ambaye ametokea kwenye ukoo, utapoteza nguvu zako za kufanya mambo yako ambao ni ya mafanikio ama yale ambao Mungu alikuleta hapa duniani kuyafanya. Kwenye kile kitabu cha Mithali mlango wa 31 na mstari wa 3, maandiko yasema usiwape wanawake nguvu zako. Wakati ule unapozini na mwanamke ambaye ni kahaba na mchawi, yule mwanamke huwa anaibanga nguvu zako ambao zinakufanya ufanikiwe kwenye mambo yako. Ndio maana Solomoni anaambia, ndio maana kwenye kile kitabu cha Mithali 31 na mstari wa 3, huyu ni mtoto wa kiume anapewa advice na mama yake, anaambiwa usiwape wanawake nguvu zako, hasa wale waharibiwa wafalme. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 na mstari wa 18, maandiko yasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kufanyika kuwa tajiri. Ndio mtu akuwe tajiri, kuna nguvu fulani ambayo inamtajirishanga mtu. Sasa ikitokea kwamba umeingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa na huu ukoo ambao umetajwa kwenye kitabu cha Isaya 57 na mstari wa 3, ujue kile kitatokea. Number 1, ile nguvu ya kufanyika kuwa tajiri itaibiwa na utakuwa maskini. Ndio maana Yesu wakati ule anawaita mitume wake, anawaambia, maandiko yanasema ya kwamba akawapa nguvu na mamlaka juu ya kila pepo. Sasa kama umepewa nguvu na mamlaka ili kuamuru pepo wa kutii, lakini ukakutana na hiki kizazi, utakuwa unaamuru mapepo na kupiga kofi. Maana hiyo nguvu ambao Yesu alikuwa anawapea mitume wake ndio hiyo nguvu ambao wanaibanga, na wakiiba inaenda inatumika katika falme za giza. Shetani ni mwizi na anaibanga kwa kutumia ukoo, maana ni ukoo ambao wanajua uko hapa duniani na ameutengeneza kutoka kizazi baada ya kingine, ili kwamba wakuwa wanaibia watu nguvu zao kama ni mwanaume. Lakini pia kama ni mwanamke huwa anaibiangwa kimbali. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali 18 ya mstari wa 22, maandiko yanasema apataye mke anapata kitu chema, naye anajipatia kimbali kutoka kwa Bwana. Wanawake wanakuanga wamebeba kimbali. Ndio maana utaona mwanaume ambaye alikuwa aendelee, maisha yaendi, akioa mke ambaye ni ubafu wake, anaanza kupiga hatua, anaanza kupendwa na familia, anaanza kupendwa na pesa. Kwenye kazi ambako anafanya kazi anaanza kupendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yanaanza kubadilika. Ndio maana wazungu wanasema, sijui ni wazungu ama wanasema kwamba behind any successful man there is a woman. Wanajua kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu akiingia kwenye mahusiano na hiki kizazi ambacho kimeandikwa kwenye Isaya 57 na mstari wa 3, ni kwamba atapoteza, kama ni mwanaume, nguvu zake za kuwa mfalme, nguvu zake za kuongoza kwenye hiyo biashara. Unajua kila mwanaume ni mfalme katika eneo lake, kama kwenye biashara, kwenye ualimu, kuwa profesa, chochote kile. Ndio maana kwenye kitabu cha Mithali 31 na mstari wa 3,
Anasema kwamba usiwape wanawake nguvu zako, haswa wale waharibio wafalme. Kila mwanaume ni mfalme kwenye field yake, lakini ile nguvu ya ufalme inaweza ikaibiwa na mwanamke kahaba ama mwanaume ambaye ametoka kwenye